Hawayuni. Mtazamaji wangu, mambo vipi? Je, Jumanne yako imekuwa vipi asubuhi hadi kufikia sasa? Na bila shaka katika pilika zako umeweza kujua mawili matatu kuhusiana na yanayogonga vichwa vya habari. Lakini najua ya mashinani hujaweza kuwajua. Je, umejua kuna nini leo Tana River? Umejua kuna nini leo Marsabit? Umejua kuna nini leo Kiambu? Ndio maana kila siku nakwambia ni muhimu sana biashara unusu saa za Afrika Mashariki kuungana nami na hoda wako wa kaunti zote 47 Lois Wangoi ndani ya NTV Mashinani, uweze pia kujua ni yapi ambayo yanatendeka na ni mengi tu, pengine nikupe kionjo. Majonzi ya tanda kijijini Manyulia baada ya mwanamke kuteketea ndani ya nyumba yake. Polisi wanachunguza chanzo cha kifo hicho. Wakazi wa Samburu wa kongamana Maralal katika mjadala kuhusu hazina ya ustawi wa maeneo bunge. NGCDF wanataka isifutiliwe mbali. Binti mmoja huko Rongo wa chuo kikuu anatafuta mbinu za kupata pesa kuendelea na masomo kwa kuwafanyia watu kazi za vijijini. Na je, wajua huko Pokot Magharibi mtu akiwa mwenzake adhabu yake ni kufanywa tambiko linaloitwa lupai. Wazee watatupa simulizi. Mtazamaji wangu, hayo ni yetu makuu ya kutoka mashinani. Alafu bila shaka tutakuwa tunaingia mashinani ya online niweze kusikia pia mnasema nini, uko wapi, unafurahia nini NTV Mashinani jioni ya leo. Na je, ni kipi ambacho ungependa tujue kuhusu kaunti yako? Ingia mashinani ya online, tutasemezana muda si mrefu. Kwanza kabisa tupate makuu ya kitaifa. Na Rais William Ruto leo alipokea ripoti ya jopo lililowahoji waliotuma maombi kuhudumu katika nyadhifa tofauti za Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Ruto aliwapongeza wanajopo hao wanaoongozwa na Daktari Nelson Makanda na atawasilisha majina kwa bunge ili kuidhinishwa. Mahakama Kuu ya Kiambu imeagiza maafisa wa EACC kutomkamata gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi hadi kesi inayomhusu isikizwe na kuamuliwa. Akitoa uamuzi huo kwa kesi iliyowasilishwa na mwenyeji wa Kiambu, Jaji Dora Chepkwony alisema maagizo hayo yawasilishwe kwa asisi nyingine. Kwingineko, polisi huko Kajiado wamefaulu kupata bunduki kutoka kwa washukiwa wa uhalifu. Kwa mujibu wa kamanda polisi Kajiado Kaskazini Tom Achia, operesheni hiyo iliongozwa na maafisa wa polisi kutoka eneo la Ngong. Zaidi ya nafasi 700,000 zilibuniwa mwaka jana uliopita na kuhairisha kupungua kwa kiwango kutoka kazi 400,000 mwaka 2023. Haya yalisemwa katika kongamano kuhusu ajira jijini Nairobi. Mtazamaji wangu mzima, tuingie mashinani. Tuanze na taarifa hii ambapo familia moja kijijini Malinya ni katika kaunti ya Kakamega inamwomboleza mama moja aliyeteketea kwa nyumba yake kwa kile kinachodhaniwa kuwa mashambulizi, ni kulingana na jamaa na majirani wake. Tukio hilo la jana usiku limewaacha wakazi wa kijiji hicho na hofu ambao wanashuku kuwa tukio hilo lilipangwa. Wameitaka serikali kuchunguza kisa hicho na kuchukulia hatua wahusika. Mwili wa marehemu umepelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali kuu ya kaunti ya Kakamega. Sisi kukuja kumuona hayuko, tunasikia mara amechoma pale hivyo na acid.
Mwenyewe waga kosei mtu, haombi mtu, hapigani na mtu. Vipi sasa? Na vile nafahamu vile tumeambiwa siku kwa hiyo usiku, kuna mtu alikuwa anapita tu akaona moto imewaka kwa nyumba. Kwenda kujaribu kuokoa, hawangeweza juu petroli ilikuwa imenyunyiziwa kila mahali. Kwa madirisha, kwa milango, kwa mabati juu, na ilikuwa inalipuka all that kila mahali. Mtazamaji wangu, tunasema makio kwa familia hayo ni ya Kakamega. Tusonge mbele hadi kaunti ya Samburu, na wakazi wa kaunti hiyo leo wameshiriki kikao cha mjadala kuhusu hazina ya ustawi wa eneo bunge ambayo iliharamishwa na mahakama. Walifanya kikao hicho mjini Maralal ambacho kiliandaliwa na mbunge wa Samburu Magharibi na Isula Lisuda, ambako walitoa maoni tofauti, wengi wakipigia debe hazina hiyo kuendelea kuwa chini ya wabunge. Mwanahabari wetu Geoffrey Ondieki anaarifu. Wakazi wa kaunti ya Samburu wamepinga vikali pendekezo la kuondolewa kwa hazina ya maendeleo ya maeneo bunge almaarufu NGCDF, wakisema hazina hiyo imekuwa muhimu katika kuboresha maisha yao mashinani. Nasaidia Samburu sana. Kwa ajili anayesaidia Guruv, nasaidia watoto, sasa ndio nanunua mambuli, sasa ndio nasaidia watu sana. Wakizungumza mjini Maralal wakati wa hafla ya kutoa maoni kuhusu mustakabali wa hazina hiyo, wananchi walielezea wasiwasi kwamba kuondolewa kwa hazina hiyo kutaleta athari kubwa kwa wanafunzi na miradi ya maendeleo ambayo imekuwa ikitegemewa fedha hizo. So tunaomba CDF iendelee, izidi kusupport watoto, hasa mtoto wa kike. Akikosa masomo hata siku 2-3 unapata ameenda kujiingisha kwa njia mbaya, ameenda kustruggle kunywa madawa, kunywa pombe. Sasa sana maisha yake imeharibika. Mbunge wa Samburu Magharibi Isula Lisuda aliyehudhuria mchakato huo Jumatatu alisisitiza kuwa sauti ya wananchi lazima iheshimiwe na kutaka serikali kutafuta njia ya kuimarisha hazina hiyo badala ya kuondoa. ECD ndio iko kwenye county. Kwa hivyo hakuna hata kisheria ama kikatiba vile hizi funds zinaweza enda kwenye county. Tukisema ibaki kwenye national government, inamaanisha pesa zetu za ujenzi za mashule, ujenzi za security posts, bursary funds, environment money, yote itabaki kule Nairobi. Kwa sasa itasubiriwa kuona iwapo mchakato huu wa kutafuta maoni mashinani utasaidia kutatua mgogoro unaoshuhudiwa kuhusu uhalali wa NGCDF ambao wakazi wanasema una faida tele mashinani. Geoffrey Ondieki, NTV. Asante sana Geoffrey Ondeki, mtazamaji wangu. Baada ya kuondoka Kakamega na bila shaka Samburu, sasa tuelekee Rongo katika kaunti ya Migori, ambapo mtazamaji wangu kuna binti mmoja ambaye tuna simulizi yake. Anaitwa Christine Anyango, aliyefanya mtihani wake wa kidato cha 4 mwaka 2021, akapita, akazoa alama ya B- na hata akajiunga na chuo kikuu cha JKUAT na kusomea sayansi ya mawasiliano. Ila sasa hayuko chuoni kwa zaidi ya mwaka mmoja, ni kutokana na ukosefu wa karo, na kwa sasa anafanya kazi za kijungujiko kutafuta hela hapa na pale ili kuweza kumrejesha chuoni. Tumtazame. Kwa sababu ya school fee nilimaliza tu semester 1 nikatoka. Juu wazazi hawangeweza kuendelea, hawana pesa ya kuniendeleza. Nishakaa nyumbani kwa muda wa 3 years nikilimia tu watu ili nipate venye tunaweza tukajisaidia. Hata nyumbani hakuna kitu, maisha yamekuwa magumu. Saa zingine nakata hata tamaa sababu sioni kama nitaweza endelea. Tumekaa na huyu mtoto, na huyu mtoto ni msichana. Mimi naomba serikali anisaidie nipeleke mtoto kwa shule, sikai nayo kwa nyumba, kwa maana msichana amekaa. Kama alikuwa msichana mbaya angeenda kwa bwana, lakini yeye ni msichana anataka kusoma. Natuma kwa sababu wasichana wengine wanasoma, kama huyu ndiye amesema alipata B-, alienda JKUAT akarudi akakaa chini. Sasa sisi tunasoma, tunaenda kufanya nayo nini?
Mtazamaji wangu, ukiona ripoti yako, bila shaka ni mmoja wenyu aliyefuata maagizo, amechukua simu yake na smartphone, akarekodi, akatutumia story, tunampanga, alafu yeye sio kila siku kutazama. Pia nawe unaweza ukafanya hivyo. Na ni afueni kwa wazazi na watoto walio na shida ya usonji, kwa kilugha ya kimombo tunasema autism, na matatizo yanayohusiana katika mtaa wa Langas. Ni baada ya wanahabari wa kaunti ya Uasin Gishu kuzuru kituo hicho na kutoa misaada tofauti kuadhimisha siku ya wanahabari ulimwenguni. Kulingana na Rose Kavuli, msukumo wa kuanzisha shirika hilo lilitokana na nia ya kuwasaidia watoto wa hali hiyo kuishi kama wenzao katika jamii. Mwanahabari wetu wa kujitegemea hii leo ni Jorai Wekesa na anaarifu zaidi. Kina mama hawa ambao walikuwa wamesumbuka sana kwa kukosa msaada kwa watoto wao walitishwa na changamoto zilizowakumba, huku kuwasababishia kukosa mbinu mwafaka kuwasaidia wanao. Tumekuwa mwendo wa therapy haijakuwa rahisi. Ndio nijikubali kuwa nimemzaa mtoto ambaye yuko hivyo, haikuwa rahisi. Tunafanywa therapy for free, like huyo daktari ni volunteer. Tuwezi sema analipwa. Na siku ya Jumamosi, wanahabari kutoka kaunti ya Uasin Gishu walijitokeza kuadhimisha siku yao ulimwenguni kwa kuisherekea na kundi hili na kutoa msaada wao. We are here to celebrate with children with different conditions such as cerebral palsy, autism, and we are here to give them an assurance that the media also provides a voice for them. Daktari Gerald Chirchir ameweza kuwasaidia watoto zaidi ya 20. I wish like ningepata msaidizi kwa more than even 3 therapists ingekuwa vyema. Safari ya maili 100 huanza kwa watu wamoja, na hapa mkoko umealika maua. Hata hivyo, wazazi na washikadau wanawarai wahisani kujitokeza ili kuwezesha kusukuma gurudumu hili mbele. Nikiripotia NTV Mashinani, Jorai Wekesa. Asante sana Jorai Wekesa. Mtazamaji wangu, umemwona ana style, anasema Jorai Wekesa anasimama kidogo alafu anatuaga. Na bila shaka pia nawe mtazamaji unaweza kutumia video ukatutumia, kisha tutakupeperusha hapa katika NTV Mashinani. Kila siku tunasema hii ni yako. Sasa utatuma wapi? Nambari yetu ya WhatsApp iko chini ya runinga yako. Kazi kwako. Tunakutegemea jamani, uwe mjembe ama mjombe wa kijiji chako na kutujuza mageni. Umeona nambari hiyo hapo, save, alafu siku nyingine simama mbele ya simu yako, rekodi, ututumie. Mimi Lois Ongoi na kikosi kizima cha NTV Mashinani, jamani nitakuwa ninakupanga. Awamu ya kwanza ya NTV Mashinani imefikia kikomo. Usiende mbali, mambo ni mengi tu, ikiwemo taarifa hii ambayo sitaki uikose. Na hapo baadaye katika NTV Mashinani tutatoa katika soko la Mbwa la Lubao huko Kakamega, soko la kipekee Afrika Mashariki. Mtazamaji wangu, karibu kwa awamu ya pili ya NTV Mashinani, na kama ilivyo ada tuwakaribisha rasmi wageni wale ndo mara ya kwanza kufika NTV Mashinani. Jamani karibu, alafu ni kila siku tunapatikana Monday to Friday, then ashara unusu usiwe unakosa. Alafu kwa wale mashabiki sugu ambao wanaona tayari wameanza kutap pale online, kila siku na wapigia makofi na kusema asante sana. Sasa madereva na wasafiri katika barabara ya Ruaka kuelekea Mai Mahiu na vingine hivyo wanapitia changamoto chungu nzima, ni kutokana na ubovu wa barabara. Baadhi wanasema kuwa wakati mwingine msongamano wa magari huchangia visa vya wao kushambuliwa na watu wanaodhaniwa kuwa ni majambazi. Abraham Gadesha anaarifu. Kuwemo kwa mashimo na maji iliyokwama ndio chanzo kikuu cha msongamano katika barabara hii ya Mai Mahiu, wasafiri wakihofia usalama wao nyakati za usiku. Hii barabara unaona nyuma yangu kulikuwa kumejaa maji. Kenha walikuja wakaweka mawe na wakajazilia mchanga, lakini 1 week later, cause ilifanyika last week from 25th, na leo unaona tunaanza kurudi zero. Hata gari kukata chuma ni haraka sana. Saa zingine hata unaweza kuja
gari iko na mzigo, unalala hapa. Pengine hali ya usalama iko vipi nyakati za usiku? Usalama kwanza, wakati wa Disemba, mimi mwenyewe ni mwadhiriwa hapa, nilipigiwa hapa na wakora. Sababu gari imekuja inaenda tu pole pole, huwezi kimbiza gari, unakutana na wakora. So unavamiwa. Kutoka 2022 barabara ilisimama, ni mashimo. Hatujaona maendeleo ya barabara. Gari zinaumia huku, gari zinangogana juu ya kufunga, ukifungia mwingine kwa shimo. Gari lako likiharibikia hapa, uwe usiku, hiyo bakora hatujui wanatoka wapi. Wanakuja hapa usiku, wanachukua ile mabetri. Madereva huwa wanashinda sana hapa ya mabarabara hapa. Ombi kwa Kenya ni kuharakisha kutengeneza barabara hii, hasa makutano ya barabara ya Mai Mahiu hadi Ruaka. Abraham Gadesha, runinga ya NTV Kiambu. Asante sana Abraham Gadesha. Tuondoke Kiambu, tuelekee kaunti ya Pokot Magharibi. Na tambiko la Lapai katika jamii ya Pokot ni adhabu kali ya makosa mabaya ya mauaji ambayo mtu aliyemuua mwenzake hupewa. Sasa kulingana na mila hiyo, muuaji huadhibiwa na kulazimishwa kulipa fidia kupitia kwa matambiko ya Lapai, Kiringot na Parpara, na hufanywa kwa kutoa fidia kuhusu damu iliyomwagwa na mtu aliyeua ili aweze kutakaswa. Mtu yeyote anayeua mtu kimaksudi au bila kutarajia lazima akabiliwe na adhabu hiyo kali. Oscar Kakai ni Mtamaduni Leo. Mtazamaji, unapoua mtu katika jamii ya Pokot na uchukuliwe na hatua za kisheria, bado utafuatwa na kuchukuliwa hatua kulingana na sheria za kitamaduni. Na hiyo Lapai ni ile inaitwa kulipa ridhaa ya damu ya yule mtu ambaye aliwawa. Hata kama aliwawa kwa makusudi au aliwawa kwa bahati mbaya, hiyo yote bado Lapai inafanywa kwa sababu ya ile damu imemwakika. Kufanywa cleansing hiyo damu kwanza, na lazima yule aliyehusika ako na jamii yake na clan yake, kwa sababu sisi ni watu ambaye tunafuata ni watu totemic, tunafuata totem, na wale ambaye wako totem moja na ni clan moja ndio wanakuja kudai ridhaa ya yule ambaye mtu amewawa. Wale wenye wako na totem moja hiyo ndio watahusika. Sio ni communal sort of punishment ambaye ina deal na clan hiyo. Sio yeye, kama hiyo ni mtoto ya watu na alizaliwa na watu na ako natoka katika hiyo totemic, ile totem clan ya hiyo. Kwa hivyo hiyo watu hawatakubali kuishi na chuki kati ya zile clans mbili. Watasuluhisha, hata kama huyo akitoroka, wale jamii hao watakuja kusuluhisha. Adhabu hii kali ya tambiko la Lapai lazima lifanyike kwa yule ambaye anaua mtu. Nikiripotia NTV mashinani kutoka kaunti ya Pokot Magharibi, jina langu ni Oscar Kakai wa Masega. Asante sana Oscar Kakai wa Masega. Na je, mtazamaji, umewahi kununua mbwa sokoni? Haya basi, usitie shaka ikiwa bado, tembelea soko la Lubao ambalo ni maarufu katika biashara ya wanyama hao wa kubweka. William Akosi alikuwa Lubao, ni katika eneo bunge la Malava. Sijui kama aliuza au hata alimnunua mbwa. Wacha tumsikilize kwa pamoja. Na moja kwa moja kutoka katika soko la Lubao, soko ambalo limeweza kutambulika sana kwa biashara za kuuza umbwa. Biashara ya umbwa sio biashara mbaya. Biashara ya umbwa, unaweza uza umbwa, usomeshe watoto yako na ufanye plani zako vile unataka, kwa sababu umbwa ukinunua haina hasara kama ng'ombe. Saa hizi na umbwa mingi, saa hizi napenda hata kama umbwa 6 kama 3. Hata saa hizi nayo 3. Kwa maana soko sasa saa hii mbaya, sakira watu wa kuinda si wengi. Wafanyi biashara hapa wakielezea jinsi ambavyo wamekuwa wakipitia matatizo si haba kuhusiana na biashara hii ya umbwa. Lakini kulingana na wakongwe ambao wamekuwa hapa wakiendeza biashara hii kwa muda, wanasema kwamba biashara ya umbwa imekuwa yenye faida zaidi, ila imeanza kuharibika siku za hivi majuzi kutokana na umbwa wageni ambao wameanza kuingia kwenye soko, pamoja na serikali kuwazuia kufanya biashara ya kuweza kuwinda wanyama tofauti kwenye msitu. Umbwa ya kisungu ni umbwa mzuri.
lakini ikifika mahali ikienda kusaeka, ikikataa hata kuku kwa poma, uwezi fuka kuku ama ndama, unapata inaumauma kila kitu. Lakini umbwa ya kienyeji unapata ukiwa kwa poma inangoja poma mzuri, na ikienda kusaeka uwezi pata inakula vitu kama kuku. Mbwa mwenye anaweza toa pesa mingi ni ndume. Ndume hata unaweza uza 7,000, 5,000, 4,000. Lakini kika haina pesa sana, inakuja tu kwa 1,000 na kitu. Kwa nini? Simejua yeye inasaanga ikisaa inakonda, tena ungangane ulisha ndio inone. Tena ikisaa watoto usipolinda vizuri inakula kuku. Swala la mwisho ambalo uhangaishwa na wale ambao wanaendelesha biashara hii ni umbwa kupotea wanaponuliwa hapa wakifika kule nyumbani. Hata wanadai kwamba hata umbwa ukiweza kumnulia nini, umpe mfupa, umpe nyama, umbwa huyo akitaka kuondoka ataondoka. Wengi ambao ni wakongwe wenye biashara hii wanasema kwamba biashara hii imeweza kuwasaidia kuweza kuinuka kimaisha. Nikiripotia NTV mashinani nikiwa katika soko la umbwa la Lubao, kaunti hii ya Kakamega. Jina langu ni William Akos. Mtazamaji wangu, umeona hao mbwa wale ndo vienyeji wenyewe, Pro Max, mbwa halisi. Wakina na kina Charlie na kina Shalini wanaofugwa huku mijini. Asante sana Akos kwa taarifa hiyo kuntu kutoka kaunti ya Kakamega. Tuondoke mashinani hiyo ya Lubao, tuelekee mashinani tunayoipenda sana ya online. Tuchukue jumbe 2-3 tuone mnasema nini katika mtandao wetu wa WhatsApp. Tunaye huyu bwana anasema great news NTV mashinani, anashabikia. Mwingine kuna binti anasema mimi ni Margaret, I'm watching from Githunguri. Asante sana kwa kuwa pamoja nasi. Hello, mimi ni mwalimu Zaki Momanyi kutoka chuo cha wanahabari cha Elgonview Eldoret College. Alafu naweza rekodi na nitume video yangu kabla ya saa ngapi? Tuma muda wote, tuko on, tutakuwa tunakupanga katika NTV mashinani. Asanteni sana waliotuma jumbe zao kwa mtandao wetu wa WhatsApp. Msemaji, tuingie mashinani nyingine ya Facebook tuone mnasema nini. Tunaye John Ganira anasema yuko pamoja nasi. Aizoma Lakwen anasema pia anatutizama mbashara. Jackson Achelwa anasema pia naye yuko pamoja nasi. Tupate mwingine K Tanyi anasema pia naye. Tunaye pasta huyu kutoka Githunguri anasema pia naye amejiunga nasi. Tuna Nane nao anasema yuko pamoja nasi kutoka Embakasi mashinani ya Nairobi. Tunaye Solomon Nyaga anasema hello NTV mashinani, my name is Solomon Mashara kutoka Embu, shabiki mgeni lakini naandamana nanyi hadi mwisho. Cheriot Freeman pia anasema anatupokea mubashara NTV mashinani. Tunaye mwingine jamani, Rose Kate pia naye anasema yuko pamoja nasi. John Ganira huyo nilimtaja hapo awali huyu bwana. Asante sana watazamaji wote walioingia mashinani yetu ya online ili kuweza kutuma jumbe 2-3. Wageni mmejifunza. Kando na kutazama pia tuna tap na kusema kwa pamoja. Kabla ya kuondoka tunafanya yale yetu ya tukafunge, na leo kwa sababu tulikuwa na taarifa ya mbwa, acha tufunge kwa mnyama huyu anayefundishwa kucheza ngoma za Injili. Naitwa Lois Ongoi, tukafunge jamani.